Tu pique pamonha. Tamusana. Karibuni tena katika website yetu atupikepamoja.com. Leo tuone jinsi ya kupika makaroni na kamba. Mahitaji: spring vitunguu viwili, kitunguu saumu punje moja, uyoga gramu 200, chumvi, kamba gramu 200, mafuta ya kupikia, makaroni gramu 500, yani nusu kilo, cream mililita 200. Jinsi ya kupika: osha mboga zako kwa vizuri, katakata spring vitunguu vipande vidogodogo, na pia kata kitunguu saumu na ukisage kwa vizuri. Weka kikaangio jikoni ama sufuria. Mimina mafuta kidogo. Acha yapate moto. Weka spring vitunguu. Koroga kwa vizuri. Katakata pia uyoga. Unaweza kutumia aina yoyote ya uyoga. Weka pia kitunguu saumu na uyoga. Koroga kidogo na weka pia kamba. Mimina chumvi kijiko kimoja na pia mimina cream. Changanya kwa vizuri mchanganyiko wako. Funika na wacha vichemke muda wa dakika 20. Usiache kukoroga ili visishike chini. Mchuzi wetu wa kamba upo tayari. Sasa tuone jinsi ya kuchemsha makaroni. Weka sufuria ya maji jikoni. Weka chumvi na acha maji yachemke. Mimina makaroni. Na acha chemke muda wa dakika 20. Baada ya hapo, yachuje maji na uandae namna hii. Makaroni yetu na kamba yapo tayari. Chakula chema. Tafadhali, kama unapenda video recipe yetu, subscribe channel yetu ya YouTube. Asanteni. Usisahau kutuma maswali, maoni na mawazo yenu katika website yetu. Asanteni sana na kwaherini.